Yote, yote, fungua yote. Hey, mada mata huna mask. Mask, mambo ya mask wewe huna pia. Na ufai kuniambia mambo ya mask. Siniko kwa gari? Na mimi niko kazini. Okay. Unajua sasa mtu kwa kazi yake. Okay. Na wewe uko kwa makosa. Toa yani, hizo miwani. Kwa nini? Toa miwani mzee. Wewe ni mzee ama ni kijana? Madam, kuna shida. Kwa sababu hapa si raha, barabara ni kuendesha gari ukiwa serious. Sasa ukivaa hizi hata utaona watu. Siko clear. Tu gari tudogo utatuona kweli? Madam. Eh? Ipatie license. Ipatie license. Si wallet, nasema license. License nakutolea madam. Toe sasa. Driving license. Wona hapa unakaa mnono. Huyu ni wewe? Yeah. Wona hapa unakaa mnono na wewe nikikuangalia na unaujai kuwa mnono kwa maisha yako. Madam uko. Ushai kuwa mnono? Hii sidhani ni yako. Hii nitabeba hii. Kwa nini? Hata hii Kenya haiyekangui Kenya na hii rangi. Hizi ni wewe umejitenga. Hizi ni ya River Road. Hii ni ya River Road. Ni ile mpya. Hata muhuri ya serikali hauna. Hiyo ni makosa number 1. Makosa number 1 ni lies. Lies kwa nini? Kwa sababu unadanganya ushahidi kwa mnono. Hiyo ni uongo ya kwanza. Uongo ya pili ni ati hii si license ya Kenya hii. Usijaribu kufanya serikali watu hawaelewi mambo. Si ndio tunawapatia hii license. Unaona? Unaona? Hii ndio makosa ya kwanza. Makosa ya pili. Mbona unafuata ambulance? Sasa nimekuonea mbali. Mbona unafuata ambulance ikipitia wrong side unaifuata? Sasa wrong side aje na hii barabara ni Wewe ni wa emergency. Wewe ni wa emergency. Hapana, mimi ni msanii lakini nikaje utasema hivi? Unajua sisi serikali hatujuangi wasanii. Sisi hata ukaweza kuwa unaweza kuwa unaburudishanga president hiyo hatutaki kujua. Sisi tuko kazi. Msanii na license ya uongo si unaona wewe hata unaharibia wasanii. Hii nitaenda nayo. Hii nitaenda nayo. Makosa ya pili ni kufuata ambulance. Ambulance na unaifuatia wrong side. Wewe hata unavunja sheria. Itakuitia hapa kwa wrong side aje na barabara ni nituwe. Barabara ni tuwe lakini ambulance ndio inafaa kupitia. Hiyo barabara yenye haina magari. Na wewe unajifanya mjanja unafuata. Utatoka. Toka hata hatuwezi ongea ukiwa ndani. Toka. Madam sina pia. Ama uniambie mbona unakimbia? Si unakimbia ukacharge simu? Si niko na charge hata hii. Sina charge hapa simu. Hii sina ona haifanyi. Hii sina ona haifanyi. Hiyo haicharge. Serikali iko na macho marefu, si mkono tu. Sasa hata pia macho ni makosa. Hiyo ni makosa. Unakimbia ukacharge simu. Number 3, mistake number 3. Hata si mistake tunazitanga offense. Offense number 3, unakimbia ukacharge simu. Utatoka, utatoka kijana. Unaona hata insurance. Insurance unaona ni ya 2016. Hii ni ya 2021. Ninaona ni 2021 lakini serikali inafanyanga budget hadi ya 2022. Unafaa kuwa umeshika hadi 2022. Makosa mengine ni insurance. Unaona? Na niliona nikangojea uniambie pale lakini mnanyamaza tu. Unadhani polisi wana macho, si ndio? Insurance iko sawa. Unadhani polisi sasa ni watoto unadanganya, unafanya hawaoni na wanaona, si ndio? Hii ni 2021 December. Na mimi ninasema inapakuwa 2022 December, uko nyuma na wani ya. Kwani tuko mwaka gani? Tuko 2022. Mambo ya serikali nilikwambia uwezi kuelewa. Hii sasa tunashika. Makosa ya tatu. Mbona unakula ndizi unaangusha maganda chini? Ndizi? Si nimekuona ukitupa maganda chini. Ndizi? Si ndio? Na sasa unatupa chini kuangusha gari dogo. Wewe una huruma. Jiwe wewe uko na kubwa unasema watu wa gari dogo wajipange. Utaangusha wote sijaelewa. Gari dogo zinatekangwa sana kama hujui. Wewe hata driving school naona hukuenda. Gari dogo ukiangusha ndizi inaweza angusha. Si unajua hivyo? Sasa nakuandikia accident. Accident. Makosa ya 5, offense number 5 ni accident. Unasema aje? Utasema aje? Mwizi hapa sikuelewi. Uwezi elewa, lakini kuelewa utaelewa ndani. Si unajua utaelewa ndani? Eh?
Unajua utataelewa na ndani. Sasa unatakaje? Mimi mam nishai kupata na makosa. Sasa mimi kazi yangu ni kupigia OCS. Kupigia OCS na mwambia kuna unaona jiita msanii. Sasa msanii ndio unapata nguvu ya kuja na license na insurance imeisha. Insurance iko sawa. Msikuwa na ndizi. Sasa unajaribu nikwambia serikali iko na macho marefu. Hiyo ndizi ulikulia na Nyuki Highway na nilionea huko. Na Nyuki na tuko Nairobi. Hiyo ndizi uliangusha. Serikali macho nayo tuko nayo. Huwezi jua nani ameniambia. Huwezi jua nimejuaje. Na kuna uwezekano una cause accident. Si unaona sasa wewe hata hii gari hata inafaa kushikwa. Na unaona hata miguu. Miguu imeketi kama ile ya nyuma si unaona hakuna kitu. Hakuna. Inatembea. Hiyo ni low profile. Ile low profile hata wewe utakuwa low profile. Si wewe umeniambia wewe ni msanii. Hii si unaona hakuna kitu hii. Si unaona? Hiyo ni offense pia. Hiyo ni offense number 6. Sasa wewe utaniambia kitu unataka. Sasa unaona wewe sasa tutaenda ndani. Wewe sasa makosa ikifika hapo tunaenda. Hata hatuwezi ongea kitu hapa. Twende station. Tutaenda station. Unajua mambo ya ndani nayo watu warakishangi. Lazima tumalizanie hapa. Allah. Lazima tumalizanie hapa. Lakini kama unasema twende si tutaenda. Kama unasema twende tutaenda. Madam, si belt up. So, si mambo ungoja kwanza. Tutaenda kwanza. Si unajua mbongwezi harakisha hivyo serikali. Na gari yuko na mzuri. Gari si unaona ni mzuri. Ha? Mm-hmm. Utazima. Zima kwanza. Mm-hmm. Sasa, ulikuwa unaenda wapi? Ulikuwa naenda nyumbani. Nyumbani ni wapi? Kiamburod. We nimeona. Utaniweka hapo roasters. Ukupeleka nyumbani? Si nyumbani, utaniweka roasters. Roasters si nyumbani, ni kazi. Simesema station iko hapa? Station na tutafika. Nitasema, nitafanya uendeleo, lakini siku nyingine, wewe ukiniweka hapo, utajipanga tena siku nyingine. Sasa unajua kama utaenda, sasa tutaenda ndani. Utaniweka roasters. Unaona uko na offenses ngapi? Offenses yako zimefika 6. Okay, sasa zingekuwa 5 ningekuweka wapi? Zingekuwa 5 wewe hata ungefika hadi nyumbani. Lakini juu ziko 6 nataka uniweke kazi. Kazi zimesema station ni hapa. Tuko tunaenda station hapa. Imesema tuelewane. Station hautaenda. Unajua serikali na watu tulipangi. Roasters ni wapi tunaenda? Roasters wapi? Unajua serikali hatulipangi fare. Sasa unataka nikupeleke nyumbani? Utaniweka hapo, niweke hapo. Acha nikupee gari niende nayo. Sasa unajua sasa mimi na ndanguo za polisi siwezi enda na hii. Kwa nini? Unajua serikali nayo huwezi ikalia ngumu hivyo. Huwezi ikalia serikali ngumu, lazima una kuja chini ndio tunaelewana. Nimechoka. Sasa ukisema nikuchoka unajua niko na bingo. Si ati siko kwa lazo. Sasa endelea aje kama. Sasa twende roosters. Twende roosters. Na hiyo maneno tumalize. Hiyo maneno tutamaliza. Tumemaliza. Hata license ndio kidogo nitakaa naye utakuja next week. Wapi? License tutakupigia simu. Utakuja. Namba yangu itatoa. Serikali nilikwambia macho inaona mbali. Si nimekuonea na Nyuki Road. Na Nyuki Super na Nyuki Highway. Hata nitajua pale nitakutoa. Haya, sawa. Roosters hapo kwa roundabout. Makosa number 1 ni lies. Lies. Sasa mpigie basi. Uwezi niambia nimpigie? Kuna nini?